kwa sababu mechi ile inachezwa jioni saa moja. Mpaka kukamilika itakuwa ni usiku saa mbili na huko. Gizagiza litakuwa tayari limekwisha ingia. Kwa kile ambacho Simba wanataraji kukipata, ambacho hawatakipata kwa Ruvu Shooting, kitawachanganya mashabiki wao kwa sana. Tukaomba polisi, kikosi cha usalama barabarani, waweke askari wa kutosha kuwaelekeza watu waende pahala sahihi ambapo patawafikisha salama majumbani mwao, kwa sababu vinginevyo watu watapotea. Badala ya kwenda Mbagara atakwenda Ubungo, badala ya kwenda Ubungo atakwenda Kijichi. Sasa italeta shida ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hii ni kutokana na namna tulivyojipanga na namna tulivyojiandaa kuhakikisha kwamba Simba anapapaswa square.